Karibu sana mwanafamilia. Leo tumekuletea mfano wa uandishi wa barua ya kikazi kwa lugha ya Kiswahili. Sio kitu kigeni kwako, lakini tunakumbushana vitu muhimu ili barua yako iwe na upekee ama utofauti na waombaji wengine wa kazi. Ikumbukwe watu wanaoomba nafasi za kazi hivi sasa ni wengi kutokana na changamoto ya ajira. Hivyo basi, barua yako inatakiwa iwe fupi, yenye kueleweka, iliyobeba hoja za msingi na iliyoandikwa kwa usahihi. Utaiandikaje hiyo barua? Tuangalie mfano huu hapa. Vitu vya msingi vya kuzingatia. Kitu cha kwanza ni alama za uandishi. Wapi uweke nukta? Wapi uweke mkato? Katika anwani zote mbili, hata katika ujumbe wenyewe muhimu baada ya kichwa cha barua. Hizi alama za uandishi inaonekana ni kitu cha kawaida ama kitu kidogo, lakini kiuhalisia ni kwamba ndivyo vitu ambavyo huwa vinaanza kuwachagua watu watakaoitwa kwenye usaili. Msomaji anaposoma barua yako, anapoona umeandika barua katika au kwa kuzingatia alama za uandishi kwa usahihi, anajua wewe uko makini na kile kitu ambacho unakifanya. Hivyo anategemea umakini huo utaonesha pia pindi utakapofanikiwa kupata nafasi ya kazi. Kwa hiyo zingatia vitu hivyo. Kama unavyoona, barua ya kikazi ina anwani mbili. Upande wa kulia juu inakaa anwani ya mwandishi, yani wewe unayeomba nafasi ya kazi. Na upande wa kushoto inakaa anwani ya kule ambako unataka barua yako iende au ikasomwe. Kama unavyoona, mfano wetu hapa tumeandika Domi Kesi Mvuta wa sanduku la posta 3333 Kilimanjaro. Namba ya simu itaandikwa hapo chini, inafuata barua pepe, mwishoni unamalizia na tarehe ya siku husika. Ni muhimu kuandika mawasiliano haya kwa sababu itarahisisha katika mawasiliano endapo utaitwa katika usahili. Kama unavyojua, teknolojia imekuwa kwa kasi sana. Katika anwani ya kule inakoenda, mfano wetu ni Katibu Ofisi ya Rais, Secretariat ya Ajira katika Utumishi wa Umma, sanduku la posta 2320, Chuo Kikuu cha Dodoma, Utumishi, jengo la Sharozi Migiro, Koma, Dodoma. Alama za uandishi ni sehemu muhimu sana. Mara nyingi tunaanza kutumia nukta pale tunapoandika jina la mkoa ama wilaya, ndipo utaendelea kuandika nukta. Lakini kwenye jina la mwandishi ama jina la anwani kule unakotaka iende, tunatumia koma, na kwenye sanduku la posta ni koma. Baada ya anwani mbili, inafuata kitu tunaita salutation kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili rahisi ni kwamba unaheshimu na kutambua uwepo wa msomaji, nafasi yake. Hivyo chini kidogo, baada ya anwani ya kule barua unakotaka iende, utaandika ndugu, mkwaju, mheshimiwa. Baada ya hapo utaandika kichwa cha barua kwa kifupi kabisa. Mfano wa kichwa chetu hapa ni yahusu ombi la kazi ya uhasibu, iliyoandikwa kwa kupigiwa mstari kabisa. Baada ya hapo sasa unaanza barua yenyewe. Hapa ndipo kwenye kuandika hoja za msingi tu. Usiandike miaka yako, umezaliwa wapi, umefanya kazi wapi. Hivyo vitu atavikuta, msomaji atavikuta kwenye kuambatanisha wasifu wako, yani tunaita CV kwa lugha ya Kiingereza. Pale ndipo utaeleza miaka yako, umri wako, kwa undani zaidi. Hapa unaandika hoja za msingi zenye kumfanya msomaji avutiwe na maelekezo yako na ashawishike kukuita katika usaili. Mfano wa aya ya kwanza. Mara nyingi lazima utambue tangazo la kazi uliliona wapi. Hii inampa msomaji kutambua kwamba wewe ni makini na unajua unachotaka na unajua unachokiomba. Aya ya kwanza unaanza kwa kuandika kufuatia tangazo lako la kazi lililotolewa tarehe 8 kwa mfano mwezi wa 6 2020 lenye kumbukumbu namba JA.5-21-5G-18 kupitia gazeti la Mwananchi. Tafadhali rejea kichwa cha barua tajwa hapo awali. Umeona, unamueleza msomaji
kwamba unajua tangazo la kazi ilitoka lini na kupitia platform gani. Kwa hiyo anapata kujua kwamba huyu mtu anajua, anashawishika kuendelea. Aya ya pili, kwa ufupi kabisa, eleza sasa sifa zako za kitaaluma na ujuzi wako ulionao. Kwa kifupi, hapa mfano wetu tumeandika. Mimi ni muhitimu wa shahada ya uhasibu katika chuo cha uhasibu Arusha na mwenye ujuzi na uzoefu wa kutosha katika taaluma ya uhasibu. Unamueleza kwa kifupi kabisa. Ujuzi wako na uzoefu wako sasa kiundani utamueleza katika CV yako utakayoiambatanisha. Nenda direct tena kwenye hoja ya msingi, aya inayofuata. Jielezee wewe sasa, jipe sifa, mshawishi msomaji kwa nini akuchague wewe na aache kundi kubwa la waomba kazi wengine. Mwambie, ninaomba kazi ya uhasibu kwa sababu nina sifa pamoja na vigezo vyote vinavyotakikana kama tangazo la kazi lilivyoainisha. Jielezee sasa tena kiundani. Binafsi ni mchapakazi, mweledi, mpenda matokeo chanya na mwenye kuamini katika ushirikiano. You see? Yani unamshawishi msomaji wa barua. Anasoma kwa urahisi na anaelewa kwa uharaka nini kitu ambacho unacho wewe. Baada ya hapo, malizia barua yako kwa kuandika. Nawasilisha ombi langu, koma, nikiamini litashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Unaandika katika hali ambayo unaonesha kwamba wewe uko smart katika kujieleza na kupanga hoja zako. Mwisho kabisa, hitimisha barua yako, andika wako katika kazi kwa sababu unaomba kazi. Chini yake ndipo ambapo utasaini kwa mkono wako wewe. Halafu chini yake unaandika tena jina lako kama ulivyoliandika katika anwani yako hapa juu. Utaandika jina lako, domi kesi mvuta, chini huwa kinakaa cheo cha mwandishi wa barua. Sasa kwa wakati huo, kama wewe ni muombaji wa kazi na ulikuwa hujaifanya kazi, cheo chako mara nyingi unatambulika kama mtuma maombi ya kazi. Kwa hiyo utaandika tu mtuma ombi la kazi. Lakini kama wewe labda ni mfanya kazi, barua yako labda inahusu maombi ya mkopo au kuomba kitu fulani ambacho ni cha kikazi, utaandika cheo chako kama ni afisa utumishi, afisa tehama na kadhalika. Naam. Kama unavyoona, barua yetu imekuwa fupi lakini iliyozingatia kila kitu katika uandishi wa barua, kuanzia alama za uandishi, mpangilio wake na upangaji wa hoja zake. Vitu vya msingi: eleza tangazo umelionaje ili ionyeshe umakini wako, eleza sifa zako za taaluma na ujuzi, eleza kwa nini wewe uchaguliwe. Kwa kifupi, hitimisha barua yako, itume sawa, alafu andika CV yako kwa uweledi kabisa. Mambo mengine yote ataenda kuyakuta kule. Usijaze vitu vingi kwenye barua kwa sababu utampotezea muda msomaji. Atashindwa kusoma barua yako kwa muda mrefu kwa sababu maombi ya kazi yameombwa na watu wengi. Asante sana. Nina imani mfano huu wa barua utakufanikisha wewe. Utaitwa kwenye usahili na pengine utakupa nafasi ya ajira. Kama umefurahia ama umeridhika na darasa hili fupi, usisite kusubscribe hapo chini, kushare na wenzako pia, na komenti yako ni muhimu sana. Asante, karibu kwenye vipindi vyetu vinavyofuata.